Kokoriko, jogo limewika na fahamu Zaidi channel. Hii ni my society, my pride. Langu jina ni Zaidi K Ramadan. Na leo tuko na mgeni giftgrace.comba kutoka Unconditional Love Foundation. Na tutakuwa na mada inayosema vijana na jamii. Mtazamaji wa fahamu Zaidi channel, ukitaka furniture nzuri za kupendeza nyumbani kwako, basi usisite kuwatafuta fimbo ya mnyonge wanaopatikana Mbezi Beach Africana, Jogo, Madam Gift Grace. Karibu sana fahamu Zaidi channel. Asante sana. Natumaini leo tutazungumza mambo ambayo yanawagusa vijana, haswa katika kila ambacho nimekitanguliza hapo awali kusema kwamba vijana na jamii. Hii Unconditional Love Foundation ni nini? Unconditional Love Foundation ni taasisi ambayo inahusiana na mambo ya kujitolea. Tunajitolea kulingana na makundi maalumu ambayo yapo kwenye jamii zetu husika. Lakini pia Unconditional Love Foundation tunashughulika haswa na makundi maalumu wakiwemo yatima, wajane, wafungwa na watu wasioweza kujitetea, hasa kwenye swala la haki za binadamu. Sasa kwa nini inaitwa Unconditional Love Foundation na sio majina mengine? Kwa mfano kama wewe Gift Grace, ingetokea ba Gift Grace Foundation na association zingine unazozijua, lakini nyewe mkaamua kwamba sisi ni Unconditional Love Foundation. Tumeita Unconditional Love Foundation kwa sababu sisi tumeangalia zaidi kwenye upendo, na upendo wetu ni usioisha. Kwa hiyo tukichukua ni conditional na love, ni upendo usioisha. Kwa yote anayetaka kujiunga na familia yetu kwenye upendo usioisha, anakaribishwa. Hii foundation yetu ni ya vijana, na ilianza kwa vijana kujisogeza karibu na kuunda iko kikundi ambacho tulianza na watu 20. Ya tukachagua nafasi za viongozi na tukazipata. Kwa hiyo tukaandaa katiba ili tuweze kutambulika kihalali kwa serikali, tukapata usajili ambao unatuwezesha hata tukifanya matukio tunakuwa tupo kihalali na kisheria. Matukio gani ambayo mnayafanya ambayo ndio yanayoipa uhai foundation yenu? Matukio mengi huwa ni ya kujitolea. Tuna matukio ya kwenda kuwatembelea watoto yatima katika vituo mbalimbali, lakini pia tunatembeleaga wagonjwa mahospitalini na kufanya usafi, lakini pia tunachangia damu salama. Tunatoa elimu kwa shule zile za msingi na sekondari, ambapo tuna base sana na elimu za juu ya jinsia, elimu lika, makundi rika, sababishi za mmongonyoko wa maadili. Yeah. Ni foundation ambayo inahusiana na kujitolea, lakini umezungumzia swala la kutoa elimu. Nidhani kwamba elimu pia kujitolea ndio mnayowapa hasa vijana katika shule hizo. Tunachoamini kwamba kujitolea ni kufanya kazi pasipo kutegemea malipo. Kwa hiyo kazi haiwezi kuwa moja. Mara nyingi tunafanya kazi tofauti ikiwemo kutoa elimu. Elimu ambayo tunatoa, tunachokifanya ni kujitolea, lakini elimu tunatoa za aina mbalimbali, ikiwemo makundilika. Tukiangalia kwa sasa hivi vijana wengi wa umri mdogo wamekuwa naharibika, hasa kwa shule za msingi. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwakumbusha na kuwarudisha kwenye mstari. Sasa Madam Komba, kwenye hii foundation yenu na nadhani pia mnaweza kuwa mnaendesha kampeni mbalimbali, na hasa kampeni yenu ambayo nimeisikia inayohusu magodoro kampeni na ezeka kampeni. Labda watazamaji wa fahamu Zaidi channel wangependa kujua hizi ni kampeni zinazohusu nini? Wanasema magodoro, inawezekana bali magodoro au kuwezeka, ni makampeni zinazohusu nini? Ya, kulingana na aina za vituo ambazo tumewahi kutembelea, vituo mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna branch 9 katika mikoa mbalimbali ikiwemo Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma. Ikiwa Dodoma ni makao makuu, kwa hiyo kuna baadhi ya vituo ambazo tumeshawahi kutembea, tukaangalia changamoto, na changamoto kubwa ambazo tumetembea ikiwa kwenye vituo na mashule, tumeona changamoto kubwa ni wanafunzi kukosa sehemu za kulala, mahali pa makazi, lakini pia vifaa vya kutumia. Kwa hiyo tuliona changamoto ambayo ni kubwa sana, kwa sababu wapo wengine ambao wanatembelewa hata na watu wengine,
wadau binafsi wanaweza kupata hata chakula, lakini inafika swala la kulala inakuwa ni tatizo. Kwa mfano, kituo cha safari ambacho tumeenda kipo cha Mwino, tulienda ya tulikuta watoto 96 na nyumba ina vyumba viwili. Kwa hiyo ina maana hapo ni lazima watagawanywa kwa idadi sawa kwa sawa ili waweze kutosha. Kwa hiyo ukiangalia katika hali ya kawaida inakuwa ni changamoto, lakini pia kuna changamoto ya wao kulala chini, kukosa sehemu ya kulala. Kwa hiyo hata kwa mashule wakati mwingine wasichana wanapata mabweni au wavulana wanapata mabweni, lakini vifaa wanavyokuwa wanavitumia vinakuwa havitoshelezi. Kwa hiyo tukaona tuanzishe kampeni hizi ili kidogo kuweza kuwasaidia na wao kidogo wakapata kile ambacho sisi tunajaliwa. Kwa hiyo tuna magodoro campaign na ezeka campaign ambayo kikubwa ni kuwajengea nyumba, kupata mahali pa kuishi, lakini pia kuwafadhili kwa kupata mahali pa kulala pia. Sasa kama Unconditional Love Foundation mnafanya hizo campaign, kwa sababu unaweza kusema campaign tukatoka hapa kama campaign zingine zinavyokuwa. Sasa hii campaign yenu inakuwaje? Yaani labda nyie sasa mnakuwa na hivyo vitu tayari sana sisi kampeni yetu sasa tunaanza kituo kwa kituo. Maana ya kusema kama godoro na inzika kampeni mnakuwa mnaifanya katika namna gani? Okay, kampeni kama tunavyojua kampeni ni watu. Kwa hiyo sisi tunaamini katika nguvu ya watu. Tuna baadhi ya wanachama ambao tupo nao Unconditional Love, lakini pia tuna wadau wa Unconditional Love, na bado tunaendelea kutafuta wadau na wachangiaji kwa ajili ya Unconditional Love ili kuweza kutekeleza hivi vitu. Kwa hiyo tunachangishaga, tunaweka baadhi ya matangazo, lakini pia tunashare katika mitandao yetu ya kijamii, katika akaunti zetu Unconditional Love Foundation TZ, ambapo mtu anaweza kuchangia chochote ambacho anajaliwa. Kwa hiyo kulingana na ile nguvu ya watu na mwitikio wa watu, tunapata nguvu pia hata ya kupata ile michango na kufikisha sehemu husika. Wadau kwa maana labda kama benki? Yeah, tunao wadau mbalimbali wakiwemo benki na matawi madogo madogo wanatusupport. Sasa umezungumzia swala la kwamba katika hicho kituo kuna vyumba viwili. Juhudi gani ambazo nyie kama Unconditional Love Foundation labda mnazifanya kwa kushirikiana na hicho kituo? Sababu watoto wako 99 vyumba viwili ni wazi kwamba havitoshelezi. Juhudi gani ambazo nyie mnazifanya ili kuwawezesha? Juhudi tunazozifanya za cha kwanza ni kuangalia na kulibeba lile tatizo. Hiyo ni njia ya kwanza, lakini tunapolibeba lile tatizo sisi tunatafuta wapi tunaweza tukapata solution ya tatizo. Kwa hiyo wapo ambao tunawaomba, tunajua kabisa kwamba hawa ni wadau na wanaweza kutusupporti, na pia tunachangishiana kama vijana, kwa sababu tupo sisi kikundi chetu kimejiweka zaidi mpaka sasa hivi. Ah, tupo wengi sana, ni kama 300 hivi kwa matawi yote. Asante. Kwa hiyo sisi kama vijana tunajiorganize, kwa sababu kwenye kikundi kuna sheria ambazo ni kwamba kila mtu atachangia michango ya tukio husika. Ya tunachangia michango kama hivyo, lakini pia tunachangisha watu wengine. Kwa hiyo kuna wengine ambao wakiona umeposti, umeweka labda kwenye ukurasa wako, wanapendwa, wanawiwa na wanachangia pia. Aha, kwa maana hiyo nyie ni nani, ni platform ambayo mnaitumia sasa kwa ajili ya kupata michango mbalimbali ni kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, WhatsApp. Lakini ni labda inawapa uhakika gani kwamba kila atakayeona labda atawiwa? Nadhani inakuwa kwa kiwango kidogo au kwa kiwango gani? Wakati mwingine tunapata changamoto, kwa sababu unajua sio kila unayemfikishia taarifa anaweza akaipenda. Ya, kwa hiyo mwingine vitu vya kujitolea, yani kujitoa, kumpa mtu kitu bila kupewa kitu, anakuwa yani yuko nacho mbali. Lakini tunachotumia ni kwamba kwanza sisi ni vijana ambao tayari tumeshatengenezwa katika ile nyanja ya kujitolea. Kwa hiyo kiyoyote ambaye yupo humu, kile kitu ni kinakuwa kinatoka ndani ya moyo na anakifanya kwa moyo. Kwa hiyo ile inakuwa ni rahisi yeye kama yeye kuweza yani kumshawishi mtu mwingine ili aweze kufanya kitu anachokifanya yeye. Lakini pia mitandao ya kijamii inatusaidia, ila hatu yani hatuitegemei sana, kwa sababu hata sisi wenyewe tulishaweka utaratibu wa sisi kama sisi kuchangia. Kwa hiyo kuna vyanzo ambavyo tunakuaga tunavitumia
kama miradi mbalimbali ya kuweza kutuingizia kipato. Inapofika swala la kutengeneza kitu chetu, tunaweza tukaendelea kufanya. Mtazamaji wa Farm Zaidi Channel, huyu ni giftgrace.comba na tunajaribu kuzungumza namna Unconditional Love Foundation inavyofanya kazi. Ni foundation inahusisha vijana, vijana ambao wanajitolea kwa ajili ya jamii yao. Madam, labda kunaweza kuwa na namna nyingine ambayo nyie kama foundation mnaitumia kwa ajili ya kuongeza wanachama ambao labda kijana anataka kujiunga na hii foundation aweze kujiunga awe sehemu ya familia hii? Kujiunga kwetu ni rahisi kwa sababu tupo na fomu ambazo mtu akitaka kuwa mwanachama wetu hai anaweza akajaza na akaweza kujiunga na sisi. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao akifika ofisini atapewa. Makao yetu makuu yapo Dodoma, lakini tuna branch mikoa mingine 9. Kwa hiyo karibu sana kwa yote atakayetaka kujiunga, tupo wazi. Asante sana. Natumaini watazamaji wa Farm Zaidi Channel miongoni mwao watawiwa kujiunga na Unconditional Love Foundation. Kijana ambaye anaweza kujitolea Unconditional Love Foundation ni kijana namna gani? Mtu anayetaka kujitolea ni yule tu ambaye yupo tayari kufanya kazi kwa kujitolea, kwa sababu sisi mara nyingi hatusubiri malipo, ila tunafanya kwa ajili ya kuona maendeleo ya jamii husika tunayoisaidia. Kwa hiyo ni kijana yoyote jamani. Sisi wenyewe ni wanafunzi, tunasoma bado, lakini pia tunajitolea kwa sababu kuna nafasi ambayo mtu unatakiwa uitumie tofauti na elimu lakini pia na kazi. Hii ni Farm Zaidi Channel na ni My Society My Pride katika vijana na jamii. Niko na Madam giftgrace.comba kutoka Unconditional Love Foundation. Kwa kumalizia, kupitia ile kampeni ya Magodoro and Ezeka kampeni, ni kwa namna gani watu wanaweza kusaidia kampeni hii? Kwa sababu lisema wadau mbalimbali na watu wengine wanaweza pia kuchangia. Tuweze kujua namna gani watu ambao wanaweza kushiriki katika kampeni hizi muhimu. Sawa. Sisi ukitaka kutuchangia unaweza kutupata kwa namba za simu zifuatazo: 0622 237321. Utakutana na mimi Barozi Mkuu giftgrace, lakini pia unaweza kutupata kwa namba ya simu ya ofisi 0742 212 456. Hiyo ni namba ya ofisi ambayo ukitaka kuchangia chochote unaweza kutuchangia, lakini pia kama una lolote kuhusu Unconditional Love Foundation tunaweza tukakusaidia kujua chochote, hata kama ni kujiunga. Karibuni sana, kwa sababu wanachama 300 ni hawatoshi. Hiyo ni waombe tu vijana, karibuni sana, mjitokeze kuwa viongozi, msiogope. Kila kitu kinaanza na moja. Hakuna ambaye alianza mbili akafika. Hao viongozi vijana ambao tupo nao, Mheshimiwa Joket Mwegelo, salute kwako. Mheshimiwa Niki wa pili, salute kwako. Mheshimiwa Kala Jeremaya, mbunge ajaye, tunakupenda sana. Jamani, tujifunze kutoka kwao. Uongozi ni karama, uongozi ni maisha, uongozi ni demokrasia. Kwa hiyo msiogope, karibuni sana. Sina la ziada zaidi ya kukushukuru na kusema kwamba kijana, usisahau kujitolea kwa ajili ya jamii yako. Hii ni Farm Zaidi Channel. Unaweza kutupata kupitia Instagram Farm Zaidi Channel, YouTube Farm Zaidi Channel, Facebook Farm Zaidi Channel, na pia unaweza kunipata kupitia Instagram @kosan_tz. Hii ni Farm Zaidi Channel, jina langu ni Saidi K Ramadan, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Bye bye.